Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa leo tuliongea Jumapili niisha. Ilikuwa tukoeko na karambe kidogo kwa kanisa yetu. Na leo tumepata mgeni kutoka Nairobi. Kwanza anafaa amuka atuambie kwa majina yake. Mpigie mgeni makofi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Mimi kwa majina naitwa Benyuya amesema naitwa Lukhiho. Nimekuanga Nairobi ndio nimekuja tu jana. Mmenikaribisha? Nimekaribisha. Mmefurahi? Makofi makofi. Tutakuwa tunaomba pamoja. Asante. Haya. Jumapili nisha ilikuwa Sunday, kila Sunday pastor anakula kakuku. Kuku chapati. Ilikuwa na chapati? Na sasa ilikuwa kila mtu atoweko 100 100, lakini bado sijaona pesa ya mtu yoyote. Hata nimetaka muweze mkuto wako hiyo, kila mtu anipatie yako 100 100 yake hiyo. Kuona vile tunasaidia pastor. Mtumishi wa Mungu. Mtoe pesa. Asa venye hakuna pesa, mtu wa Nairobi, itabidi umetusaidia tu kwa hiyo. Sawa. Yeah, mtu wa Nairobi. Sawa. Shika. Makofi. Asante sana mgeni wetu. Yeah, ni mgeni wetu mzuri sana. Alafu, last Sunday ile ya chini kabisa, kuna watoto walivunja viti za kanisa huko nyuma. Sasa pia tulikuwa tutoe kila mtu, nilikuwa viti tano, kila mtu alikuwa atoe 200 200. Itabidi mchangamke. Ani hiyo pia hakuna pesa. Hakuna kitu. Sasa mtu wa Nairobi itabidi umetusaidia hapo kwa hiyo. Pesa za nini? Viti. Viti zilivunjika. Watoto walivunja vitu sana. Oh, shida. Makofi. Mungu ametubariki na mgeni mzuri sana. Leo ni mgeni mzuri sana amekuja kutusaidia. Hii ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baraka. Haleluya. Ni baraka hii. Bwana tuletea wageni kama huyu. Baraka. Sisi mifuka ijabarikiwa leo jamii. Ai, nilikuwa nimesahau ingine hapa. Hii kanisa yetu tumeona nini? Hiyo ya kupika ya kupikia chai ilikuwa imetoboka. Na kweli na nilikumpelea kwa fundi anasema kuitengeneza itakuwa 300. Sasa tukinunua mpya 1000. Tufanye gani? Tunyeri tunua mpya. Ndio tumpia kwa sababu tuna mgeni. Anatusaidia hapa. Sasa mtu wa Nairobi. Ndio umetusaidia hapo. Ati nini hiyo sufu? Sufuria ya moja chai ilikuwa imetoboka. Ya kupika chai. Ni sawa. Makofi. Mungu ametubariki. Wewe mtu wa Nairobi alikuja amekuja sasa kukomboa kanisa yetu. Kanyi mnachangamka kwa kidogo. Mmechangamka. Nilikuwa nimesahau. Hii kanisa yetu ilikuwa tutoe nunu yako speakers, keyboard, Sasa kanisa yetu ilikuweko juu. Naimba na microphone. Na drum set. Tupange kila kitu, ndio? Sasa mtu wa Nairobi MC Lukhiho Simba mwenyewe Teddy B.